Na meza dawa ya ugonjwa 3 kila siku. Na meza ya uchungu, na meza hiyo ya HIV, na meza hiyo ya epilepsy. Sasa hivi yeye ndiye anatafuta chakula. Unamchukuliaje kama bwanake wewe? Hapo nasikia uchungu sana. Sababu mara mingi wanawake wanakimbia. Baada hapo. The moment nilikuwa Mathare, kuna mama mwingine alikuja hapa, nilisikia story yake. Alikuja kwa bibi yangu, ndugu yake ako na mali, ako na gari. Na ako na bibi na wana watoto. Sasa aliongea na bibi yangu asaidie. Aende na yeye na hiyo watoto. Awachane na mimi. Na bibi yangu alikata. Tuko family, jambo. Mhali gani? Natumai mko salama. Leo tuko ndani ya East Lando, pahali panaitwa Kiambio Slums, na episode ya My Story. Na leo tunakutana na familia ya Daniel Odira ambaye akona mzigo mingi sana aliyobeba katika maisha yake. Atatueleza ni magonjwa, ni kesi na kazi, yote yanaingiana namna gani. Tuketi tusikize story yake bwana Daniel Odira na familia yake. Mimi usisahau naitwa Kingori Wangeshi, na leo inakaa nitakula chakula ya East Lando hapa kwa bwana Daniel. Madhe. Yes. Sasa leo naona ni maharagwe na githeri. Haya basi. Timia custom. Karibu kwetu kule githeri. Asante. Shukran sana kutukaribisha kwako. Lakini kwanza mtazamaji ya kujue, tuanze na jina lako. Na hapa ni wapi, tueleze. Okay. Naitwa Daniel Odira Okal. Naishi hapa Kiambio. Natoka upande wa Mabei. Familia yako iko namna gani? Tunang'ang'ana maisha, wako sawa. Kuna ugonjwa 1 2 3, mambo ya ulema ya bonde ya maisha iko. Sasa tunajikaza tu. Tunapata kidogo ya kukula, lakini kujikaza tu, lakini faila niko nayo ni mambo ya ugonjwa. Sababu ni hali ya kutafuta, lazima kuwe kama uko steady. Tueleze kuhusu familia yako vile ilivyo. Bibi na watoto. Niko na bibi moja na watoto 5. Sasa mtoto wa kwanza akona miaka yake sahihi, amesafika miaka 17. Alafu ya pili amesafika 16, meaning 15. Alafu ya tatu ni 12 years. Alafu ya 4 imesafika 9. Alafu ya 5 ako na 4 years. Sasa wewe unajishughulisha ama unafanya shughuli gani za kimaisha ili uweze kupata kile tunasema riziki? Mimi ni mtu wa biashara. Nilikuwa nafanya kazi ya kuuza makaa. Lakini sasa hii nakato. Bibi ndio anaendelea na kazi kiasi, anauza githeri. Ulikuwa unauzia makaa wapi na maisha wakati huo ilikuwa namna gani? Nilikuwa nauza tu makaa hapa Kiambio, hapa tu hapa kwa mlango. Sasa juu ya hali ya maisha, mambo ya ugonjwa ilikuja. Sasa natumia pesa mara mingi sana, ndio mpaka hiyo biashara imeanguka. Sasa hii capital kuresi ya makaa kurudi ndio bado ni shida. Sasa bibi ndio aendelea na kazi. Anachukua mahindi kwa duka deni, na kisausa ndio anapata mwenye duka pesa yake jioni, anapata faida kidogo, tunakula. Sasa ugonjwa uliingia mwaka gani ama namna gani? Hii mambo ya epilepsy ndio ilianza kwanza kama niko na 10 years. Sasa hii mambo ya epilepsy ndio ilikuja, ndio nilikuwa naanguka tu hivyo. Sasa inaenda tu mpaka sasa bado na hiyo shida. Sasa ikifika 2013 ndio ingine ilianza. Ngoja kwanza, wewe uko na miaka mingapi? Sasa niko na 44. 44. Na epilepsy ilianza ukiwa na miaka 10? Miaka 10. Kwa hivyo zaidi ya miaka 30 umeishi na hiyo ugonjwa? Nimeishi na hiyo ugonjwa. Hebu tueleze zaidi kuhusu huo ugonjwa. Hiyo joto ilikuwa sasa vile mimi nilikuwa napata tu kama nianguka. Sasa vile wa mama na baba yangu walikuwa nasema, bila the moment alikuwa anakuja, unijua mambo ya kufikiria na binadamu, ati mtu ameleta mara nini. Sasa nilikuwa napeleka kwa
mimi zingine daktari tofauti. Sasa the moment ilikuwa inakuja, amesema sasa zingine nasikia tu joto, inakuja tu hivyo. Sasa si kujua foundation yake sana. Sasa the moment nilifika kwa hii miaka 30 years, kama nilikuja hapa Nairobi, ndio nilienda Mathare. Sasa the moment nilienda Mathare, ndio walikuwa wanasema daktari ni kufikiria sana. Sasa hiyo nilikuwa nimesaka mtu mkubwa. Lakini sasa hauko unafikiria sana ukiwa miaka 10? Miaka 10 sikufikiria sana. So unafikanga tu pahali unaanguka? Nafika mahali nimeanguka tu. Sasa hiyo nimeanguka, kuna mati imetoka hapa kwa hii nini yangu. Sasa hiyo natetemeka. Hiyo ndio habari yana kile kizarudi, ndio wanaelezea vile hiyo kitu iko. Na sasa hiyo ikikuja mimi sijui vile inafanyika. Na tena napata kama nimekojoa. Kwa zero. Inafanyika pahali popote, yani inaweza fanyika pahali popote. Bila wewe kujua. Mimi kujua. So hebu tueleze wakati hiyo ugonjwa imemshika, ama hiyo episode ya epilepsy imemshika, ni nini huwa unaona kikiendelea hiyo experience kutokana na wewe? Ya kwanza nikiona kama nataka kuanguka, kuna experience yenye, kuna signs zenye huwa naona. Signs yenye ya kwanza, ukitaka kujua naenda kuanguka, mara kwanza yeye uongea mingi, mara ya pili unaona akishinda kimwaga maji kwa kichwa. Sasa kusweat. Anasikia ni kama anasikia joto sana mwilini. Sasa anashinda kimwaga maji. Alafu tena kama mmezoea kuongea, unapata kama kuongea kwake iko mingi. Sasa hiyo nita notice nayo kitu, kama hata kama ataenda kuanguka kama hii wiki. Lakini sasa naona mbele. Ni venye sasa siwezi jua ataanguka time fulani, lakini naona kuna change. Kuna dalili ya hizo vitu. Na sasa wakati anapoanguka, ni nini huwa kinaendelea hiyo experience? Akianguka, unaweza pata alikuwa amekaa mahali, kama akili naenda ikipotea kidogo. Hasa ukiwa mbali ataanguka aumie, lakini ukiwa karibu utamshikilia. Huwa namshikilianga kama tuko naye hapo nje, na namshikilia na ita majirani juu saa zingine huwa siwezi peke yangu. Na ita majirani wananisaidia, tunamlalisha hapa chini kwa nyumba. Ndio sasa naanza kufanya, anajinyoroshanga. Alafu akijinyorosha sana yake, kitambo nilikuwa nachukua kitu kama kijiko ama vitu kama hizi za plastic, nilikuwa namuingizia kwa mdomo. Nilikuja nikaona hiyo inamuumiza. Sasa time yenye ameanguka, juu anakula mdomo, na anajinyorosha hivi. Alafu hiyo mguu saa zingine iko na shida. Sasa najaribu kuangalia mguu asiumie, na nachukua nguo na nyorosha hivi kidogo na mwekea kwa mdomo. Sasa hiyo time yenye anajinyorosha ndio asiume mdomo, anakula ile nguo. Sasa akishakula hiyo nguo, na mwekea maji baridi kwa kichwa na vitambaa, na mwekea hivi, at least hiyo joto ikirudi, anakaa kama 30 minutes na anakuwa sawa. Tueleze ni wapi ushawahi anguka, alafu pahali ulianguka kulikuwa na hatari ambayo inaweza hatarisha maisha yako? Hiyo ni ukweli. Kwa hiyo mambo wanasema huko nyumbani, niliona kuna siku nilikuwa karibu na maji ya beseni. Sasa vile nimeanguka, nilikuwa peke yangu, hao watu hawakuwa karibu. Sasa maji ilikuwa karibu. Sasa baadaye walikuwa wanapiga story. Ni bahati yangu tu, sababu maji ilikuwa karibu. The moment nilikuwa hapa siku moja tena, vile bibi anapiga githeri, nilikuwa karibu na moto hapo, nilikuwa napumzika. Na ukweli watu walikuwa karibu. Sasa vile nimeanguka hapo, moto ilikuwa karibu. Sasa nilikuwa tu bahati yangu kwa sababu watu walikuwa karibu. Sababu mimi sasa hivi kikuja, hakuna kitu naweza kufanya. Sababu sina nguvu, sijui na kitu inafanyika sasa hiyo. Ni kama kufaint. Faint. Lakini inachukua muda gani baadaye unarudisha fahamu? Inachukua 20 minutes. Hizo 20 minutes hakuna kitu unaelewa ni nini inaendelea? Sasa hiyo sijui nini inaendelea. Ilikuwa 20 minutes, lakini the moment sasa hivi ile ilikuwa inakuja mambo ya kufikiria sana. Inakaa muda. Sababu kuna vile nilienda Mathare, si kuenda hata mchana. Nilienda kitu saa 7 usiku. Sababu
hiyo mambo ya kufikiria ilileta mpaka nilikuwa wazimu. Sasa nilikuwa hata napigana na watu mpaka wamechukua kamba, wamenifunga mpaka huko. Sasa akili ilirudi muda, ilikuwa kama 3 weeks. Sababu vile niliingia huko kutumia hiyo dawa, hata kudunga sindano, hao watu walinipiga kwanza. Watu gani? Wa madhari, wa madaktari ama patients? Story hapo wa daktari ya kapo na kuna wengine wamekaa tu hapo kufanya hiyo kazi. Ukiingia daktari hawezi dunga hiyo sindano kwa sababu kuna nguvu mingi, unapigana na watu. Sasa alafu sema wapige joint yako ndio ukae mpole. Wakati ulienda kwa hiyo hospitali, mlikuwa mnapiga story na wale wagonjwa wengine ambao wako huko ama namna gani? Wanataka hivyo kukaa idle, wataki. Akili ikisarudi kiasi. Kuna room ingine inaitwa room 5, room 7. Hiyo room ni mbaya sana, ndio watu akili ufanye kazi. Lakini ukizaa meza dawa kwa muda, akili kirudi kiasi, unaenda kwa room 3, room 2 hapo. Hiyo room 2 hapo na room 3 ni kupiga story. Hapo wagonjwa wengine. Wagonjwa wengine. Tuseme wagonjwa wa akili. Akili imerudi kiasi. Sasa unapata kama mtu wanapiga tu story tofauti. Mtu amesema ati mimi nimesaka bila kazi 10 years, mtu amesema nimetafuta mtoto au 20 years. Sasa akili afanye kazi. Unasikia? Sasa wanataka wewe pia usikie shida ya wengine. Sasa lazima upige story. Ndio ujue vile maisha iko. Sasa huko mna share experiences. Una share experience. Daktari anakuja hapo kidogo kufundisha watu kiasi, lakini unakaa kupiga story na wengine. Ukikaa peke yako, hapo ndio hatari, wanakuchapa, aende ukaa na wengine. Okay. Kwa sababu ukikaa peke yako ndio hiyo mambo yako inarudi. Unasema maisha yangu imeisha. Unafikiria sana. Ni pahali ungetaka kurudi? Naomba tu Mungu nirudi huko. Lakini nilitoka na mafundisho. Hiyo mambo ya kukaa pamoja ni mzuri, unafundisha pamoja, lakini hiyo room nyingine nilikaa hapo mahali watu wengine hata wana nguo. Hiyo ndio hatari, sitaki. Kuna watu huko hawana nguo. Yaani wataki hata kuvaa nguo. So yale mambo uliona huko wakati ulitoka, sasa umeweza kuzungumza na watu kwa hizo story? Yaani kuhusu maisha yako ndio akili isijae sana. Najaribu. Hata kama niko hapa, daktari alisema hata zote nikienda uzi wanasema we unakaa peke yako. Nasema najaribu kukaa na wengine. Jaribu kukaa na wengine, piga story. Ukikaa peke yako linaleta shida sana. Na ndio pia sisi tukakutembelea leo ili tuweze pia kupiga story. Na sisi tunapiga story mimi na wewe hapa. Lakini hapa kwa hii Tuko family ni wengi sana ambao wanasikiza story yako. Na niko sure kwamba wataweza kuwasiliana na wewe ili pia wakusikize, wasikize, muweze kushare experiences ama kutiana moyo. Nimeshukuru. Naam. Kwa hivyo sasa tunaweza zungumzia ugonjwa wa miguu. Tueleze kuna shida gani? Ugonjwa ya hii kansa ndio ilikuja kwanza, nilikuwa na shida ya TB. Sasa hiyo shida ya TB ndio nilienda kwa mambo ya dawa mpaka nilimaliza. Baadaye kuna wakati damu yangu ilirudi chini. Nilienda hospitali. Sasa vile baadaye niliongeza damu, ndio walipima, walipata kama, baadaye niliongeza damu, ndio walipima, baadaye walipata kama niko na HIV. Ngoja kwanza Bwana Daniel. Tulianza na epilepsy. Tukaingia kwa kansa. Tukaingia kwa TB. Sasa ni HIV. Na bado kuna kansa. Kansa inakuja baadaye. Okay. Sasa hiyo TB nilimaliza, nikishamaliza ndio kuna wakati niliongeka sana, damu ilirudi chini. Nilikaa Kenyatta. Nikikaa Kenyatta waliongeza damu. Sasa vile nimerudi, baadaye niligonjeka tena, wakipima walipata kama nilikuwa na HIV. Sasa hiyo HIV wananifanya counseling, sababu nilikata kabisa kwa sababu watu wangu walipima, walipata kama discontact yote. Walipata? Wana hiyo ugonjwa. Bibi yako hana? Bibi yangu na watoto wote.
Hadi sahi? Hadi sahi Hawana. Daktari alisema ni nini? Baadaye daktari alisema hiyo kitu inaweza kukuja za zingine, sijui damu ya bibi iko juu kuliko yangu. Yani kuna nguvu kuliko yangu. Yeah. Sasa ina dominate ugonjwa. Ina dominate ugonjwa. Sasa walikuwa wanasema nitumie kondom sahihi. Sababu vile nilimcomplain, sasa vile nilianza kutumia hiyo dawa ndio walisema wewe lazima sasa utumie kondom. Sasa ilibidi niingie kwa mambo ya hiyo. Kuna uwezekano ilitokana na ile damu iliongezwa. Vile nimueleza daktari, yeye pia alikuwa naona ni kama, kwa sababu ni kama za zingine nilipata damu mbaya. Sababu the moment niliongeza damu ndio shida ilifanya nini? Ilitoka. Wewe hukuwa itoka nje. Wewe hukuwa itembea. Mimi the moment nilioa 25 mpaka sasa hivi. Nilikuwa tu na hiyo bibi yangu. Sababu vile alikubali pata kama ni ile ugonjwa wa kifafa, alikubali kukaa na mimi. Sasa lazima ni respect yeye. Unajua kila kitu inakujanga na mpangilio ya Mungu. Juu hata akikuja huko akusema ati mimi niko na ugonjwa ya kuanguka, hapana. Nilikuja nikajulia kwao. Lakini sasa the first time nilijua niliona tu ni kama ni kitu normal juu nilikushtuka pia nilishtuka. Lakini sikushtuka sana, nilikuja nikazoea. Okay. Sasa hiyo mambo ya dawa ya HIV bado natumia mpaka sasa hivi. Sasa ikifika 2013 ndio hiyo nyingine iliingia. Sasa mguu yangu ilianza tu kufura. Na ilianza kutoa tu damu tofauti, maji mbaya kwa hiyo mguu ndogo hiyo, unaona hiyo ya chini. Sasa vile walinipima ndio walipata kama hiyo kitu inaanza. Ndio walikata hiyo. Wakakata hii kidole. Walisema hati imeisha. Hii sasa inaweza kukanyaga chini. Like unaweza kutembea nayo. Lakini natembea tu, lakini ni kujikaza tu kama mwanaume, lakini nasikia uchungu sana. Sasa Daniel amebeba magonjwa 4. Nimebeba mzigo hiyo. TB iliisha. TB iliisha, lakini sijui kama bado imeshikana ndani inaweza kurudi, sijui. Sasa ni 3. HIV, epilepsy na cancer. Sasa hii ni 3. Na meza dawa ya ugonjwa 3 kila siku. Kila siku? Kila siku. Lazima ni meza kila siku zote. Hii sasa ina meza ya uchungu iko hapa. Hiyo dawa niko nayo hapa, na meza ya uchungu, na meza hiyo ya HIV, na meza hiyo ya epilepsy. Kila siku. Kuna wakati unakosa hizo dawa? Lazima nikose, na nikikosa na nini mbaya, kwa sababu hiyo HIV ndio siwezi kosa sana, sababu hizo nachukua free. Lakini epilepsy nanunua, na hii ingine ya nini? Ingine ya uchungu. Tena nanunua. Sasa naweza kukosa juu ya pesa. Sasa mara mingi ni kuongea tu na watu. Nikipiga mtu simu, relative, watu wa church, mtu kama akona roho ananisaidia tu. Sasa kile mkitatoka pale kwa Githeri ndio mnanikia chakula. Hiyo mama ndio anatupata kidogo jioni, ndio tunakula. Hebu nikuulize Bwana Daniel, bibi yako umemsifia sana kwamba alikukubali ukiwa na hiyo ugonjwa wa epilepsy. Sasa hivi yeye ndiye anatafuta chakula. Unamchukuliaje kama bwanake wewe? Hapo nasikia uchungu sana. Sababu mara mingi wanawake wanakimbia. Baada hapo mapenzi yako yanaongezeka kwake. Ndio nimesema heshima nimekupatia ni kubwa sana. Sababu unajua marafiki wengine wanaweza kukuja wakiona kama ugonjwa mwingine mengi sana, na anaweza kupatia advice. Sababu unaweza kumbuka. It's okay. It's okay brother. The moment nilikuwa Mathare, kuna mama mwingine alikuja hapa, nilisikia story yake. Alikuja kwa bibi yangu, ndugu yake ako na mali, ako na gari. Na ako na bibi na wana watoto. Sasa aliongea na bibi yangu asaidie. Aende na yeye na hiyo watoto. Awachane na mimi. Alikuja mara mingi sana. Apeleke huko. Na bibi yangu alikata.
Sasa mdomo ya watu amesasikia mingi sana. Nikwambie Kelly ametuambia. Ametuambia na kuheshimu sana. Manake hujatoroka na anakupenda sana. Yani umemshikilia. Wewe utasemaje kumhusu? Mimi veje nitasema mimi pia nampenda juu nimekubali hizo zote zenye ako nazo. Kutoka kwa kansa, hiyo epilepsy, hiyo ingine ya kumeza dawa, hiyo HIV, nimemkubali yote. Juu kama singekuwa nimemkubali, singekuwa na yeye mpaka sai na singekuwa na yeye na watoto. Sasa mimi nimempenda tu na roho yangu juu ni bwanangu, siwezi muacha. Na Mungu tu atushikilie. Hakuna ingine yenye naweza sema, lakini tuishi tu na yeye hivyo na amani. Jua hata watu wanashanga. Unajua boma yenye kuna mtu fulani anaanguka. Watu walikuwa wanasema mimi sitaishi na yeye. Juu kiangalia boma za wengine hawana watoto, bibi wamewaepa, lakini mimi nilikubali kukua na yeye. Hata kama hizo zote mimi nilikubali. Thank you. Sasa usipoweza kupata kemo, mguu itaendelea kufura. Itaendelea kufura, itaendelea na uchungu. Hata kutembea kona. At the moment nasema kikatwa. Najua saa hiyo itafika mbali, hakuna kitu naweza kufanya tena. Kama biashara nafanya. Kuna pahali daktari amesema itakatwa? Wamesema ikikaa sana. Ikikaa sana bila kwenda kwa hiyo kemo, itafika tu mahali ya kukata. Ndio isisambae. Na unasema mguu ya pili pia imeanza dalili? Imeanza, lakini hiyo kemo wamesema wakiniweka kwa kemo, hiyo nini itarudi chini. Kemo wanalipisha pesa ngapi? Kemo, kununua kemo ni 3K every kemo. Wanaweka pamoja na majengine hapo ya hospitali. Kemo ni 3K every kemo, na kulipa daktari ni 6,500 every kemo. So session moja ni 9,500. Na masomo ya watoto iko namna gani? Mimi nasema kijana yangu alikuwa na ita Murang'a last year. Na vile aliingia kwa form 1, nilipata masaidizi tofauti kwa mkono ya relatives. Ni aliingia form 1. Murang'a inaitwa Dr. Kiano. Sasa vile alianza huko, alisoma mpaka 3rd term. Na nilikuwa na balance ya 26,000, si kulipa yote. Sababu wao walikubali vile nilikuwa na hii shida. Sasa the moment vile alikuwa arudi kwa hiyo form 2 huko, walikata lazima nilipe hiyo fee. Ndio aingie form 2. Sasa sikuweza, ndio alirudi hapa kwa nyumba. Tulikaa naye 2 weeks kama watu wamesainga kwa shule. Hata it was over. Sasa the moment sahi last week ndio nilipata boarding mahali day scholar. Alienda kwa day kwa pande wa Kariobangi. Sasa kuna 5K nilipata kwa Silok. Kuna biashara inaendelea hapa kijiji inaitwa Silok. Nilichukua pesa na inazaa. Niko na barua hapo. Sasa nilichukua 5K na kuzaa napatia huyo 150 kila siku faida. Kila siku? Mpaka hiyo siku nitarudisha hiyo 5. Hiyo 5 iko tu hapo. Lakini wewe hiyo siku nitapata hiyo 5 nitarudisha hiyo kitu ya kuzaa itaacha. Lakini kila siku lazima nipate 150 nipatie huyo. Sasa mtoto nilikaa hapa for 3 weeks. Sasa nilipeleka mtoto sababu school fee ni 5K per term. Lakini nililipa 3K na 2K nilipata uniform ya second hand. Kuna kijana alimaliza huko. Nilinunua second hand kila kitu mpaka sweta. Ndio alivaa, alienda na hiyo shule. Tupe nambari yako ya simu ili mtu aweze kuwasiliana na wewe kwa njia moja ama nyingine muweze kusaidiana. 01 11 39 88 16. Irudie. 01 11 39 88 16. Na jina kamili ambalo umeregister ni gani? Daniel Odira Okal. Na hapa ndio mnaishi? Hapa ndio tunaishi. Na hii nyumba tunalipa 2,500. Na kuna mahali watoto wanalala kwa sababu niko na watoto wakubwa. Ni 2,000.
Oh, hawalali hapa? Wanalala hiyo side nyingine, kuna nyumba nyingine hiyo side nyingine ya mabati. Yeah, 2,000. Kwa hiyo nyumba niko na deni ya sahi ya 5 months. Haujalipa miezi 5. Sasa huyo mzee ameenda tu pole pole, ni hali yangu tu amesema. Jaribu tu kijana, jaribu. Sababu amerudi tu chini hivyo, lakini hiyo nyingine ya 2,000 ndio kali sana. Hapo niko na 3 months pia. Tunatumai kwamba story itabadilika. Vile umeshare experience yako na maisha yako na sisi na story na familia kubwa ya Tuko. Story yako itabadilika. Tuseme things will get better, ama maisha itabadilika. Kweli. Kwa njema kuliko yalivyo sasa. Nashukuru Mungu. Sababu nikipata nguvu ni mimi ni mtu wa bidii kabisa. Sababu hii maisha kuomba ni ngumu. Kini kitu inaitwa bidii. Kama uko na capital tena umepata nguvu. Mambo ya ugonjwa imerudi chini. Kutafuta peke yako hapa, hata kama unapata 10 yako ni mingi sana. Tuko family. Hiyo ndio story yake Bwana Daniel Odira kutoka hapa Kiambio Slums. Ni Laja Buruburu. Sasa hapa ndio anaishi na familia yake, na hayo ndio yote aliyopitia, na ni story mzito. Akona mambo mingi, mzigo amebeba, lakini anasema yeye anajikakamua kwa sababu ya familia yake, hususan bibi yake na watoto wake, manake that is the only family that he knows. Sasa unaweza wasiliana na yeye kupitia hiyo nambari yake ya simu ametupa, ili ujue mnaweza kusaidiana kwa njia gani. Jina langu ni Kimweru Wangeshi. Hii ni Tuko. Continue watching. Nampenda. Hata mimi nampenda sana. Nice.